GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama kengele wakati wako ni huu. Embo subscribe, like na kucomment ili mladi uwe wa kwanza kupata habari na matukio mengi, yani kadha wa kadha, kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Utakuwa umetishi, yani ile kilo bawisi kabisa. Leo kuna mchezo mwingine mkubwa tu wa ligi kule nchini katika nchi ya Morocco, katika ligi lile la Botola, ambapo timu ya Raja Casablanca leo wataingia uwanjani kuvamiana tena na wapinzani wao. Katika mchezo huu pia itakuwa ni moja kati ya mchezo ambao Raja Casablanca wanatafuta pointi tatu muhimu ili mradi kuweza kusonga mbele na kufanikiwa kukaa pale kileleni, ambapo mpaka sasa hivi wanaongoza wao, ama anayefuata WAS Casablanca. Tunafahamu hivyo, lakini mimi ni kama kawaida yangu kukujuza kama hauji subscribe, like na kucomment ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa mwenye kushuhudia mchezo huu kabambe, mchezo mkubwa, mchezo ambao ni wa aina yake, mchezo ambao wenye kusubiria kuangalia kivumbi hiki ni nani ambaye ataweza kuibuka mshindi. Usiache kusubscribe, like na kucomment ili mradi upate kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa linaendelea haswa katika dabi kubwa ambayo leo hii itakutanisha hizi timu mbili. Chao.